Agikia matita make hidego gona ria mahoyo nyitanirini na thirikari ya kaunti ya Meru. Mutugatiri David Gishaga ugite, makoreto makirihio shiriki giriemwe omuthenya hari itangatho riria mekirite handu othe kaunti niyo. Na riria maga kuriha imenyithisha ikarutuo. Si hata county government yone tunawakilisha Mungu. Watupe angalau weva ya wakati tunaweka kitambaa ya crusade. Mwenaini wake munene wa ruti wira thirikarini ya kaunti ya Meru Gideon Kimathi, magoti maria marihagwo ni kanitha makoretwo ho kwa ihinda, no akeranira kwaranĩria na gavana Kiraitu Murungi niguo kuona uria undu ucio ũngĩmũrĩkwo wĩru. Ile barabara tunataka kutengeneza ndio gari yako iende sawa sawa inahitaji ni pesa, si ni sawa? Lakini hiyo nimesikia because sasa hapa hakuna biashara. Ukitaka barabara ifanye, ukitaka maji, ukitaka kingine, lazima pesa itakika. Na pesa serikali, kuris pesa, ndio mwito wa KRA, inasema tulipe ushuru, tunjitegeme. Tegu kwa uvahu. Mwenaini wa kese ni Tamithi Kalintu lia ugete. Wadho wakuri hama goti uridhini wa gatifa ya afururi. Uti mudo kanage kudigeta fatikuli haigoti. Hadwi ni Hakameme TV ni jitago wahu wa Guge.